Hivi. Kwa nini wanawake wana uwezo wa kuangaliana hata dakika 5 wanatazama nao usoni hivi? Lakini mwanaume kuangaliana na mwanaume mwenzio dakika 2. Kuna mmoja lazima aisiupuze. Sahihi. Unasemaje? Sahihi. Yaani nyinyi wanawake kuangalia na dakika 2. Kama tunaangalia na machoni hivi. Wala haina shida. Mnatazama na kwamba wanja wako mpaka vizuri kweli. Macho yako yalivyo sasa hivi. Kaa wema sepetu. Kweli. Wanaume. Kuna shida. Kisa nini? Yani Musa na Jeradi kuangalia na dakika 2 usoni nyia mwezi. So tafsiri yake mbaya. Kisingi sana hapo kuna mmoja yuko vizuri. Wewe mwanamume uko unaangalia muda mrefu. Maki mwanamume mkiangalia muda mrefu ni ugomvi. Au sio bwana Musa? Sahihi. Maki ukimkazia macho mwezi hivi maki kuna bwana wewe unasemaje? Wewe kwani wewe vipi? Yani una kurasa sio kukuzuru yani unamkazia macho. Lakini kuangalia wanaume hivi kawaida hivi? Mimi sikubali hiyo. Sasa tamaa bwana. Eh baba. Kila siku miwaga nasema gapa tamaa mbaya. Ndiyo limponza fisi. Kwanza Mungu amremu, aremu, mzee majoto. Amin. True love. True story. Naona bwana, mzee majoto, miaka ya nyuma huko, alikujaga shuleni kule Morogoro, nyumbani kule. Kuja shuleni, kaja kuchekesha. Kachekesha kapata bonge la nyomi. Watu kibao piga hela sana, kiingilio shilingi 200 kadiskasi na jamaa wangu mmoja, kasema mbona huyu kaja akachukua hela kindezi hivi, kuna kama dili dili. So unajua mtu ambaye tamatama anapendaga kujiongeza kwenye upumbavu, yeye anahisi kama rahisi. Sasa fanya uchunguzi upelelezi kuja kugundua kumbe wale wanaokuja kwenye mashule lazima uona julikana julikana. Chuna nielewa hapo. Mina mwezangu Kilanga Komwe na sisi tukaanza kutafuta shule, tukapiga deli za kuchekesha. Mwezako nani? Kuna jamaa wangu mmoja huyo fiatu naye kichwani kidogo zilo kipaka toka zinaingia na kutoka. Yani antena ishi kivizuri. Sasa kwenda shule pale kujielezea, walimu wakaanza kutoji maswali, nyie watu maarufu au vipi? Kamwangalia na mwenzangu, tuna ishara zetu, tukapigiana kupigiana kodi. Kodi unajua kila binadamu unajua na kodi zake na kila rafiki yake. Bwana sisi watu maarufu kweli. Watoto shuleni wanawajua. Wanatujua. Sasa changamoto ilipokuja shule ile, kabla ya sisi kuja, kuna walimu hawa wawili wamefariki. Yani mwezi uliopita kuna mwalimu kafa, na mwezi uliopita nyuma yake tena kuna mwalimu kafa. Kuna walimu hawa wawili wamefariki. Na sisi tuko hawa wawili. Tumeingia shule, tumeenda kufuata dili la kufanyaje? Chekesha. Mwalimu anatuuliza, nyinyi watu maarufu? Ndiyo mzee. Kamwambia ndiyo, wanafunzi wanawajua? Ndiyo. Kawaida ukienda kuchekesha shuleni, kuna ile yani advertise ile. Naita kwenye mstari pale wanafunzi na bogwa kengelenge. Wanafunzi wote mstarini. Chafika mstarini pale, sasa ndo kama wewe ukikaa pale ukiatokea tu anajua kabisa. Yoti. Wewe fulani. Sisi kutokea kwanza wanafunzi kimya. Kuna nini leo? Mwalimu anatuangalia. Anatunongoneza. Ni watu maarufu. Ndio. Anambia ndio. Mbona wanafunzi wapo kimya? Naambia hao wametuzoea, tuna vitu vyetu sisi tukifanya gawao ndo waga wanacheka. Mwalimu karudi kwa wanafunzi. Mnawajua hawa? Wanafunzi ndio tunawajua. Kina nani? Walimu wapya.